Mahali hapana umoja, Mungu hawezi kudhihirika mahali pale. Lakini mahali pana umoja ni kwa sababu Mungu anaishi katika umoja. Mungu Baba na Roho na Mwana wako katika nia moja, wako katika maono moja, wako katika mawazo moja. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana Mungu katika Old Testament ndiye alikuwa anafanya kazi mwenyewe. In the New Testament, Yesu Kristo akatumwa baada ya Old Testament, akakuja akaingia in the New Testament, tunampata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na baada yake alipoondoka, hakuondoka tu, aliacha Roho ndio aendeleze. Kwa hivyo Mungu akaanzia, Mungu Baba akafikisha pale alipofikisha, akamwachia mwanawe, akaendeleza, akafikisha mahali alifikisha, akawatayarisha wanafunzi. Baada ya kuwatayarisha, akaondoka